Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. China imepinga uingiliaji wa Marekani katika masuala ya Venezuela. Serikali ya China imetangaza kuwa inapinga vikali uingiliaji wa Marekani katika masuala ya ndani ya Venezuela. Kufuatia kuongezeka vitisho vya Washington dhidi ya Caracas, Wizara ya Mambo ya Nje ya China imepinga uingiliaji wa kigeni kwa kisingizio chochote katika masuala ya ndani ya Venezuela. Kufuatia kupanuka kwa operesheni na harakati za kijeshi za Marekani katika eneo la Caribbean na tishio la kufungwa anga la Venezuela, jambo ambalo limezidisha hali ya wasiwasi kati ya Washington na Caracas, China imepinga vikali uingiliaji huo wa kigeni katika masuala ya ndani ya taifa hilo la Venezuela. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Lin Jian, amesema katika mkutano na waandishi wa habari mjini Beijing kwamba nchi yake inapinga hatua yoyote inayokiuka mkataba wa Umoja wa Mataifa au kutilia shaka mamlaka ya nchi nyingine. Lin Jian ametoa wito kwa pande zote kuchukua hatua ya kuhifadhi Amerika ya Kusini na Caribbean kama eneo la amani na kuzuia hali kuwa mbaya zaidi. Serikali ya Marekani imeongeza shinikizo kwa Venezuela kupitia uimarishaji wa nguvu za kijeshi katika eneo la Caribbean, ikiwa ni operesheni ya kupambana na biashara ya dawa za kulevya bila ushahidi wenye mashiko. Venezuela inasema hatua hizo zinazoongozwa na Rais Donald Trump na utawala wake zinalenga kuipindua serikali ya Maduro na kutoa rasilimali kubwa za taifa hilo, hususan utajiri wa mafuta na dhahabu. Venezuela ina akiba kubwa ya mafuta zaidi duniani ya petroli. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro amesema Caracas haitainama mbele ya shinikizo la kijeshi na kisiasa kutoka Washington, akisisitiza taifa hilo linapinga aina yoyote ya amani ambayo ni sawa na utumwa kwa Marekani. Vyombo vya habari vya Marekani katika siku za hivi karibuni viliripoti kwamba Rais wa Marekani Donald Trump alimpigia simu Rais wa Venezuela Nicolas Maduro, lakini katika mazungumzo hayo alimtaka ajiuzulu, huku baadhi ya vyombo vya habari vikiandika kwamba rais huyo amekubali kujiuzulu na kuondoka baada ya miezi 18. Lakini pia ukweli ni kwamba rais huyo hakuzungumzia juu ya hilo, huku akizingatia namna ya kuilinda Venezuela na rasilimali zilizopo. Rais Nicolas Maduro wa Venezuela ameweka wazi kwamba kamwe hataweza kukubaliana na mipango inayopangwa na rais wa Marekani Donald Trump juu ya yeye kujiuzulu, kwani hakuna sababu ya msingi, lakini mipango yake ni kwa ajili ya kutoa rasilimali zilizopo ambazo pengine hata Marekani hawana, lakini wanataka kutumia ubavu kwa ajili ya kuiba rasilimali hizo kwa kuweka vibaraka ambao watawawezesha Marekani kuiba rasilimali kama ilivyotokea katika mataifa mengine. Mara kadhaa Nicolas Maduro amekuwa akitolea mifano kama iliyotokea katika taifa la Iraq, ambapo Marekani ilianzisha vita visivyokuwa na msingi kwa kile ilichokiita ugaidi unaofanywa na Saddam Hussein, ambaye baadaye alikuja kunyongwa, lakini hakukuwa na ugaidi wowote uliofanywa na kiongozi huyo wa zamani wa Iraq, jambo ambalo limekuja kusababisha kusambaratika kwa taifa la Iraq hadi leo hii, na ilikuwa ni mipango ya Marekani kuiba rasilimali zilizopo nchini Iraq. Hicho ndicho ambacho anakiona Nicolas Maduro, rais wa Venezuela. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo, na wewe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.